Lakini nipongeze na nitoe shukrani za kipekee katika utumishi wangu wa umma. Kwa sasa pengine ni waziri pekee ambaye nimefanya kazi kwenye mihimili yote ya dola. Kwa sasa alikuwepo huko nyuma, alikuwa balozi yule balozi wetu wa Marekani, alikuwa anaitwa nani? Masilingi. Kwa viwango alivyopita Masilingi, na mimi nimepita humo, kwa sababu Masilingi pia alikuwa katibu wa jaji mkuu wakati ule. Na mimi kwa viwango alivyopita Masilingi, na mimi nimepita humo, kwa sababu Masilingi pia alikuwa katibu wa jaji mkuu wakati ule. Na mimi nimepita humo ikiwa hakimu, na wakati huo tulikuwa tunakuja sana Arusha hapa mahakama ya biashara, nikiwa naibu msajili, na baadaye kuwa katibu wa jaji kiongozi wa kwanza kwa kipindi cha miaka 6. Kwa hiyo katika utumishi wangu huu sasa ni mwaka wangu karibu wa 24. Kwa wasiofahamu, sababu inawezekana utakopita pita huko watu wasikufahamu vizuri, wakafikiri huyu ameibuka tu jana. Huu ni mwaka wangu karibu wa 24. Na katika maeneo yote nimepita kwenye nafasi andamizi. Naposema nafasi andamizi, maana yake nimekuwa kiongozi katika mihimili yote mitatu. Mihimili wa mahakama nimekuwa kiongozi wa juu kabisa, hakimu mzoefu, naibu msajili, katibu wa jaji kiongozi. Bunge nimekuwa mwenyekiti vipindi vitatu, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge ya katiba na sheria. Na sasa niko kwenye mihimili wa dola. Wizara yangu hii ni ya 4. Katika miaka yangu ya utumishi sijashuhudia katika kipindi chote kiongozi wa wananchi anayewajali watumishi kama Rais Dr. Samia anavyowajali watumishi wa umma. Tumeshuhudia mapinduzi makubwa katika utumishi. Nilipata bahati ya kuwa waziri wa kwanza wa utumishi wakati anaingia madarakani. Tulifanya kazi kubwa ya kuleta mapinduzi kwa watumishi wa umma, kurekebisha mifumo ya kiutendaji, kurekebisha mifumo ya kiutumishi, kushughulikia changamoto za watumishi. Nakumbuka nikiwa utumishi tulipokea malalamiko ya kila mtumishi kuhusu kupandishwa vyeo, kupandishwa madaraja, kurekebishwa mishahara, uhaba wa posho na malalamiko kadha wa kadha. Tulifanya kazi hiyo kwa wivu na uzalendo hali ya juu. Na hali hii ilipelekea rais wetu Dr. Samia kupandisha madaraja kwa watumishi wa umma kote nchini. Kwa mara ya kwanza kabisa watumishi zaidi ya 200,000 walipandishwa madaraja na vyeo mbalimbali nchini. Tumpigie makofi rais huyu mzalendo kwa taifa hili. Ninayasema haya ukiwa huu ni mkutano wangu wa kwanza wa kushuhudia mapinduzi makubwa yaliyofanywa na rais wetu, hasa alipoamua kupandisha mishahara ya kima cha chini kwa 35%. Tumpigie makofi rais wetu. Kwa niaba ya watumishi wanaotengeneza 76% ya watumishi wa umma nchini, yani TAMISEMI, kwa sababu watumishi, ukiwachukua watumishi wote nchini, TAMISEMI ndio inaozalisha watumishi wengi kuliko eneo lolote. 76% ya watumishi wote wa umma nchini wako chini ya TAMISEMI. Ninajivunia, lakini namshukuru Mheshimiwa Rais kwa uzalendo wa hali ya juu anaoendelea kulifanyia taifa hili, akivaa viatu vya baba wa taifa. Tunamshukuru sana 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 kwa kazi nzuri. Kwa niaba ya watumishi wote ofisi ya Rais TAMISEMI, kwa niaba ya wauguzi, kwa niaba ya walimu, kwa niaba ya wakandarasi, mainjinia, wahandisi, TARURA na wanaofanya kazi kwenye maeneo mengine ya halmashauri zetu zote nchini, ikitengeneza 76% ya watumishi wa umma nchini. Tunampongeza rais huyu jasiri. Lakini tunapopongeza kazi hii
aliyoifanya siku ya jana ni lazima tuangalie takwimu za mataifa mengine isipokuwa Nigeria peke yake, ambao kwa siku ya jana walipandisha mishahara kwa asilimia peke yake, ambao kwa siku ya jana walipandisha mishahara kwa asilimia 25 mpaka 35 kama ilivyo Tanzania. Nigeria peke yake. Tanzania sisi ni namba 1 kwa hali tulionayo sasa. Kwa Afrika Mashariki hakuna isipokuwa Tanzania. Takwimu hizi nimejaribu kuzipekua usiku, nikagundua kwamba Rais Samia amepandisha kiwango cha mshahara asilimia 35. Nimejaribu kupekua mataifa mengi Afrika, sijaona isipokuwa Nigeria. Labda kama kuna taifa lingine ambalo sikufanikiwa kulipekua, lakini Nigeria peke yao ndio wamefanikiwa kupandisha mishahara kwa kima cha chini kutoka kuanzia asilimia 25 mpaka 35, wakati kwetu imeanzia 35. Huu ni uzalendo wa hali ya juu. Haya ni mapenzi ya hali ya juu alionayo rais wetu Dr. Samia kwa Watanzania, kwa watumishi wa umma. Tunampongeza taifa hili. Changamoto za taifa letu zinajulikana. Hakuna Mtanzania asiyejua changamoto tulizokutana nazo. Changamoto huo, tulikuwa na changamoto ya corona, mdodoro wa kiuchumi duniani. Lakini bado tunaona kwa takwimu za jana za IMF za jana, Tanzania hali ya uchumi imeendelea kukua, na matarajio tutakuwa kwa 6% mwaka huu 2025, 6% kwa takwimu za jana za IMF. Kama rais wetu ameweza kupandisha mishahara 35% tulipokuwa kwa 5.5% uchumi wetu, maana yake kadri tunavyoendelea kukua kiuchumi, rais wetu hawezi kutuacha kamwe. Sisi watumishi wa umma tunaolijenga taifa hili kwa nguvu na jasho kubwa, mimi na ninyi tutakuwa ni mashahidi kwa kazi ambayo rais wetu ataifanya kesho, ya kuendelea kutuangalia na kutujali kwa kazi kubwa tunayoendelea kuifanya katika taifa hili. Ninawapongeza sana. Na hapa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimekupongeza kwa mkoa wa Arusha. Peleka salamu hizi kwa mwenyekiti wa wakuu wa mikoa Martin Shigere, mkuu wetu wa mkoa wa Geita. Ninawapongeza wakuu wa mikoa kote nchini kwa kuendelea kuimarisha hali ya usalama, amani, kuendelea kuimarisha ukuaji wa uchumi katika maeneo yetu kote nchini. Ninapongeza kwa namna ambavyo mmeweza kufanya kazi kubwa kuimarisha sekretarieti za mikoa, kuzungumza lugha moja, kuhakikisha mnafanya usimamizi mzuri wa miradi ya maendeleo, kufanya usimamizi mzuri wa watumishi katika maeneo yenu, kuimarisha hali ya maadili na utumishi katika maeneo yenu. Lakini wapongeze kwa kazi kubwa ya kutekeleza maelekezo ambayo yamekuwa yakitolewa mara kwa mara na Amiri Jeshi Mkuu na rais wetu Dr. Samia, ambayo ninyi ndio kiungo kikuu wawakilishi wake, mkiwa kama marais wa mikoa yenu, mkimwakilisha Rais Samia kwa maelekezo mnayoyashusha katika wilaya kwa wakuu wa wilaya. Lakini hapa lazima nipongeze mamlaka za serikali za mitaa, wakurugenzi wa halmashauri na watumishi kote nchini kwa kuimarika kimaadili na kiuzalendo. Mnafanya kazi nzuri sana kwa taifa hili. Hongereni sana. Mimi ni shahidi